mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne mwaka 2021 ulianza kote nchini hii leo, huku visa vya udanganyifu vikiripotiwa maeneo kadhaa. Wizara ya Elimu ikithibitisha visa vya udanganyifu katika kaunti za Busia, Kisii, Nairobi, Homa Bay, Isiolo na Garissa, miongoni mwa waliokamatwa wakiwa wanaume wawili wakifanya mtihani kwa niaba ya wanafunzi. Watahiniwa 831,015 wameanza mtihani wao wa KCSE kote nchini. Hata hivyo, katika siku ya kwanza ya mtihani, visa kadhaa vya udanganyifu wa mtihani vikashuhudiwa. Katika kaunti ya Busia, polisi wamemkamata mshukiwa wa miaka 26 George Baraza, anayedaiwa kufanya mtihani wa kitaifa wa KCSE kwa niaba ya babake. ID for neck, which is on the desk, imprinted on the desk. And the name of the candidate was not tally. Na katika kaunti ya Kisii, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kisii, Brian Angwenyi, amejipata matatani baada ya kupatikana akifanya mtihani wa Kiingereza katika shule ya upili ya Kiamabundi, eneo la Kisii, kwa niaba ya mtahiniwa ambaye hajulikani aliko. Huyu Nyamwea James Martin ndio ameregister hiyo mtihani, na yeye ameregister kama private student. Waziri wa Elimu Professor George Magoha, ambaye alishuhudia ufunguzi wa kontena za mtihani katika kaunti ya Mombasa, alionya wanaoshiriki udanganyifu, akisema tayari kuna ripoti katika kaunti za Garissa, Homa Bay na Isiolo, huku walimu pia wakiwa miongoni mwa waliokamatwa. It is extremely stupid to pretend to help the child when the exam is ongoing. You yourself, you are not intelligent. You have no time to go and think, and all you want to do is to confuse our children. Wanafunzi wawili walipatikana na rununu kwenye vituo vya mitihani katika kaunti ya Nairobi. Kwenye matukio mengine jijini Nairobi, familia ya mtahiniwa wa shule ya upili ya wavulana ya Alliance inaendelea kumtafuta mwana wao Elisa Fanson Kinyanjui, aliyepotea wiki mbili zilizopita. Kinyanjui alipaswa kuwa miongoni mwa watahiniwa. Kwingineko, huzuni ilitanda katika shule ya upili ya Chilchila, eneo bunge la Kipkelion, kaunti ya Kericho, ambapo mwanafunzi alifariki muda mchache kabla ya kufanya mtihani wake wa kwanza. Licha ya matukio haya, mtihani wa kitaifa uling'oa nanga vyema katika maeneo ya Baringo, ambapo ukosefu wa usalama unazidi kushuhudiwa. Meria Nyambura, runinga ya Citizen.